But as government tumekubaliana kwamba miradi zote ambazo mheshimiwa rais ameanzisha, mheshimiwa rais Uhuru Kenyatta ameanzisha wakati wa hatamu yake ya kuanzia 2013 mpaka 2022, lazima tuzimalize before April, latest June. Maana kuna zile ambazo mwenyewe angependa kuja kuzilonji wakati zimekamilika. Kuna zile ambazo tunaitwa legacy projects ambazo zitakuwa associated na regime yake. Kwa hivyo huwezi kuwa na legacy project ambayo rais ameweka roho yake hapo alafu ikoze kumalizika wakati wa hatamu yake, tena itakuwa legacy yake, itakuja kuwa legacy ya mtu mwingine. Na ndiposa tumekuja hapa kuongea na wa project managers, resident engineers, pamoja na contractors na hizi kamati ya CDICC kuhakikisha kwamba tunasukuma contractors kabisa ili wapate kumaliza hizi project na zile challenges ambako wako nazo. Kama kwa mfano wame prepare interim payment certificates na hizi zilipo, pia tuhakikishe kwa kwamba accounting officers kule Nairobi wanalipa. But most importantly, sisi hatutaki contractor tuambie kwamba hajalipwa na serikali pesa na kwa hivyo mradi unachelewa. Hapana, maana wakati wa tendering kila contractor huwa anakuwa assessed kwa financial capacity yake na technical capacity yake. Hakuna mahali tumekubaliana kwamba serikali itakuwa inakulipa wewe pesa ndio ufanye mradi. Kama ilikuwa namna hiyo, nene bure can become a contractor in this country. Hakuna haja kuangalia capacity ya mtu. So tumeambia watu wetu kwamba hakuna siku serikali itaweza kuengage in a business ambayo ni ya uongo, kwamba contractor afanye kazi na akose kulipa. The contract is there, serikali itakulipa. Kama pesa zimekuwa exhausted, na tunaambia wa contractors waendelee na kazi na waimalize. So tuko tu hapa kuhakikisha kwamba hizi miradi zote zinakamilika. Hapa town kuna karibu 7.5 kilometers za barabara within town, na hapa kuna loops kadhaa hapa including ile bypass. Kuna bridge inajengwa pale chini karibu na prison. Tuhakikisha kwamba imekamilika, kwa sababu nyinyi mnajua hii Narok. Hii barabara ikifungwa hapa kwa hii bridge, it means we completely cut off. Watu watapita kwenda Bomet, watu watapita kwenda pande nyingine ya Nakuru na Nairobi. They are not doing very badly. Kuna zingine wanapata time lapse is 72%. Alafu physical progress bara kama ni 44%. How ndio tumewaambia kwamba they have to find a way ya kukava hii lost time project. So we want to clear these things before tuingie kwa election mood. Tukuwe tumemaliza mambo ya project, because life have to be there, life must continue even after elections. Lakini tafika mahali unajua tunakuwa na ushenzi mingi, tunaanza kufocus so much on politics, kama there's no life after politics. So we want to finish these projects now.